kuanzia asubuhi hatujafanya kazi. Sisi tumengoja hapa, tumetembea chini na juu tukijaribu kujua ni nini. Furaha sana, hata sijui niseme nini. Nimesikia Ruto ameingia State House. Mimi nasikia niko poa sana. Wanapotapota sisi wote tutapata kitu, kila kitu kwa urahisi sana. Mahakama Kuu imeweza kutambua rais wetu ni William Samoei Ruto. Na niko na furaha sana. Aswa sisi wakaji wanandi tuko na furaha saizi tumedance hapa, tumetoka kudance tukishangilia rais wetu ni William Samoei Ruto. Tunafurahia sana na Mungu amsaidie wakati kama huu.